make sure you are left. Well, then I plug it here. Yeah, let you go. Simu yangu ni yangu, na yake ni yake. In 6 years, I'm sure we'll build another house. Koring, hapo ndiyo alinitesa. At first tulikuwa na two rings zake. Moja ilikuwa loose, ingine sasa akaendea ingine ilikuwa tight. Kumbe alibeba ile iko tight. When my wife passed on, I had vowed that I would never get married. Nilikuwa nimezoea that life ya kuishi single. So it was hard for me by then ku change.